Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa filamu ya Sultana, karibu tena. Ya kuomba kama uja subscribe, uweze kusubscribe na pia ubonyeze alama kengele ili kuwa kwanza kupashwa napoweka video mpya. Meja Jabali anaweza soma ile barua jeje aliweza kupewa na wizara ya afya kwamba ameweza kusimamishwa kazi. Anaweza kushtuka na kushangaa kwa nini Kokani amfanyia mwanawe haya mambo. Anaweza kumwambia jeje kwamba ameenda kutimiza ambayo Kokani aliweza kuyaanza. Nakumbuka kwamba Meja aliweza kumtishia Kokani kwa bunduki ambayo alipokuwa amemuumiza na kumpiga jeje. Naye Buya pia amekasirishwa na hili jambo la Kokani kupeleka mambo ya familia kwa wizara ya afya. Amesema anamwambia Zuu kwamba ni jukumu lake kuhakikisha kwamba Kokani hajaweza kufutwa kazi na atafanya liwalo kuhakikisha kwamba mambo yamekuwa sawa katika hii familia na kwamba mambo yabaki kwa ile familia. Mwezele baada ya kujua kwamba Kokani aliweza kusababisha jeje pewa barua na wizara ya afya, anaweza kwenda Kokani na kumzomea na kumuuliza kwamba hizo vipimo zako ulisema unaweza kuzikagua kweli zina gani. Kokani hawezi kumjibu na anaweza rudi kulala na najiapa kwamba japokuwa mambo haya yanaendelea kufanyika, lazima aendelee kumpigania Sultana. Uhusiano kati ya Dida na JJ bado umezorota. Tunaona kwamba Dida anaamua kusema kwamba lazima afanye liwalo ili aweze kurekebisha uhusiano kabla JJ hajajua ukaribu wa Dida na kaka. Kaka naye tunamwona mwenye mawazo, na Mwezele anapokuja kumuuliza shida ni gani, anaweza kumwambia kwamba yeye anataka kutoka ile hali amekuwa pale kijijini na kwenda mjini kutafuta maisha bora huko. Wakina Fatima na Buya bado wako na ngomfi kuhusu Dida na mambo jinsi yanavyokuwa. Mpenzi mtazamaji, kipindi inaweza kuwa hiyo, ningeweza kuomba tuungane siku nyingine ili tuzidi kuona jinsi mambo yanavyokuwa kwenye kipindi. Asanteni.